Service and
kipofu kwa Bwana kwa sababu tulikuwa tunatubu kwa sababu tumekonyeza wa manabii wa Bwana kidole, akitoa ile judgment kuhusu your earthquake, akisema no one will escape and surely no one will escape if you don't repent. Hatuwezi kujia watu huko nje wakuje watubu, ni sisi wenyewe tutatubu, kwa maana ni sisi tumeanguka, tumeanguka kama kanisa. But at this juncture, acha kwanza tuombe worship.